Ukiangalia kwamba growth rate imeweza kupungua kutoka idadi ya ukuaji wa Wakenya. Idadi ya ukuaji wa Kenya imeweza kupungua kutoka 4.2% mwaka 2009 hadi asilimia 3.9. Yeah. Kwanza kuna zile factors zenye melead kwa upunguaji wa the ukuaji wa watu. Ukiangalia kumekuwa na campaign dhidi ya au kupanga uzazi ambayo nasema ya kwamba imeweza kufanikiwa. Kuna watu wengi sana saizi wamekuwa wakihimiza watu waweze kupanga uzazi kwa sababu ya hali ya uchumi. Hali ya uchumi imekuwa ya juu zaidi, ya? Na pia ukiangalia katika katika ukuaji wa watu, watu milioni 9 wameweza kuongezeka. Inamaanisha ya kwamba kila mwaka kuna watu zaidi ya 900,000 ambao wanaongezeka ya kwa miaka 10 sasa hizi. Na bado ukiweza kuangalia katika ripoti hiyo, watu chini ya miaka 35 ya vijana bado ni wengi zaidi ya na wanaweza ni asilimia 60 na zaidi ya Wakenya wote. Inamaanisha ya kwamba ile utegemeaji, the dependency ratio, bado iko juu zaidi, na wale wanaweza kufanya ambao wako katika makazini ni wachache ya. Na hii inamaanisha, na ukiangalia kwamba hawa vijana bado hawana makazi, na pia makampuni nyingi yanaweza imeweza kufunga kazi na wengi wako nyumbani. Na pia ukiangalia katika ripoti hiyo, wale watu ambao wanaweza kufanya kazi, the wenye ambao wameenda shule, wameweza kumaliza shule, pia ni wengi ya. Na pia makazi hayapo ya. So ripoti hii ina kuja na kuambia kwamba kuna changamoto nyingi ambazo serikali inafaa itumie. Na je, sisi kama nchi tunaweza tunaweza kusustain, kuhimili idadi hii kubwa ya watu kutokana na hizi changamoto? Ndio maana nakwambia, ukiangalia growth rate ya ukuaji wa watu inaweza kurudi chini kila mwaka. Ya? Na saizi, na ni kumaanisha ya kwamba hatuwezi kuhimiza hali ya uchumi ambayo iko saizi. Ndio maana ya kwamba watu wengi wanaweza kuzaa watoto wachache. Hali ya uzalishaji imerudi chini kabisa. Na ukiangalia katika mwaka wa 2009, miaka 10 iliyopita, tulikuwa na kila household ilikuwa na watu zaidi wa 4. Na saizi ni chini ya 4. Ya? Na inamaanisha kwamba hatuwezani naye. Ukiangalia katika kumekuwa na magonjwa mengi, kumekuwa na hali ya ukame katika hakuna chakula. So hatuwezani naye, na sasa inafaa tutafute mikakati ambayo inaweza kudhibiti hali hii na ukuaji wa watu. Kwa sababu miaka 10 tena inamaanisha kwamba tutakuwa zaidi ya milioni 50. Na milioni 58. So inafaa tutumie idadi hii ya watu kuweza kupanga masuala ya kiserikali, na tuweze kuinvest mahali ambapo inahitajika. Kabla tu ya baadhi ya wanasiasa waweze kujitokeza na kusema kwamba takwimu hizi sio halali na hawakubaliani na ripoti ambayo imeweza kuzinduliwa leo hii, kisiasa inamaanisha nini? Kwa sababu kuna wengine wataangalia labda katika kaunti ya yake Lonyangapol kwa mfano, West Pokot, idadi ya watu ni 621,241. Hii sasa inamaanisha nini kisiasa? Kuna wale ambao watanufaika sana na hili ama kisiasa, ya kwamba wanasiasa ni wanasiasa ya. Nimemwona mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria ameweza katika ukuta wake wa Facebook amesema ya kwamba number figures don't lie. Inamaanisha ya kwamba katika hiyo statement moja ambayo ameweza kusema iko na lot of weight ya. Inamaanisha ya kwamba watu wanaanza kujipanga, ni kwanza sasa hizi watu wanaanza kujipanga na numbers ya. Na ukikumbuka ya kwamba tyranny of numbers, sasa ndio inakuja, watu wanataka kujua ya kwamba tukiungana na kabila fulani na kabila fulani tunaweza kuchukua kiti ya urais. Na pia kumbuka ya kwamba tume ya uchaguzi ya iko na hadi mwaka ujao 2021 kuweza kuangalia boundaries ya counties. Na kuna counties kama Lamu ambayo iko na watu wachache chini ya watu 1,200 ya. Itaweza, inafaa ikuwe unganishwe na county nyingine. Pia ukiangalia katika constituencies ya, constituencies ambazo ziko saizi, kuna zingine ambazo lazima itakuwa merged ya. Na pia
Pia nikidhani rais pia amekuwa tactical kuweza kurelease report hii ya census kabla ya kutoa report ya BBI. Kwa nini? Kuna debate ambayo inaendelea. Watu wa Mount Kenya wanasema ya kwamba hawawezani na parliamentary system of government, ya? Na kwa sababu ukiangalia idadi ya watu na counties ambayo inafaa wabunge kuweza kupiga kura, hakuna equal representation. Sasa kuanzia leo unataka kuona masuala mengi ya kisiasa ambayo yanataka kujitokeza, wanasiasa wanataka kukuja kupinga, wengine watapinga, wengine watasupport, wengine watasema ni wakati ya sisi kupewa maeneo bunge mengi, na a lot of issues zinataka kujitokeza katika census hii. Na pia unataka kuona makabila. Hii ndio wakati wale viongozi wa makabila wanataka kukuja kusema ya kwamba sisi kama Kakamega, sisi ni namba mbili, sisi kama Wajaluo, sisi kama Wakikuyu, sisi kama... Saizi ndio ile wakati ya sisi, ya? Ni wakati tu sasa ambao huu masuala yote yanaweza kuanzia leo. Safi, kabla tuweze tu kumaliza mjadala huu, kuna swala lingine, masala tu mawili ambayo ningependa tuangazie. Katika kaunti ya Kilifi umeweza kusema ya kwamba Lamu idadi ya watu ni 143,920. Idadi hii inafaa, inamaanisha kwamba iwapo kaunti ya Lamu sasa hivi ingetolewa, ingekuwa vizuri na iweze tu kujumuishwa kwa baadhi ya kaunti. Lakini kuna wale ambao waliweza kufanyia sensa, wale mawakala, tunasema agents, waliweza kushughulika pakubwa. Hawajaweza kulipwa hadi sasa hivi. Kuna wengine ambao, hadi report hii inapoachiliwa, naona kilio cha wengi ni kuwa hawajalipwa. Wamefeli, ama ni pesa ndio ziko? Pesa ziko kwa sababu census is not by accident. Ni kitu ambayo ilianza kupangwa kitambo sana. Na ukiangalia, kwanza kabisa tungeweza kushukuru idara ya kuhesabu watu na pia serikali. Ni mara ya kwanza sensa zimetolewa chini ya miezi miwili. Teknolojia imefanikisha haya. Teknolojia imeweza kufanikisha haya na tunaweza kushukuru serikali. Na kwanza tena rais vile alivyosema, teknolojia haya, mobile technology yote yaliweza kuwa assembled hapa Kenya katika Moi University na JKUAT, ya? Pia hiyo tunaweza kuwapatia kongole, wameweza kufanya jambo nzuri. Na kwa wale ambao, kwa sababu pia hii ilikuwa temporary job opportunities kwa vijana, na pia hadi saizi bado hawajalipwa. Mimi ningependa kuhimiza serikali kuweza ya kwamba kazi nzuri ambayo umeweza kufanya haiwezi kwenda tu hivyo bila ya nyinyi kuweza kuwashughulikia wale ambao wameweza kufanikisha hii. Wale ambao wameweza kutoa ripoti hii wamekuwa kwa maofisi, lakini wale ambao waliweza kutembea kwa siku saba kuweza kuhesabu hawa watu hawajalipwa. So tafadhali serikali iweze kuwashughulikia hawa vijana waweze kupata haki yao na kulipwa. Shukran. Muda umetupa kisogo.